Tuko na vijana dunia mzima. Zaidi ya vijana kati ya milioni 4 na milioni 5 Kenya hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Hata hapa Ruai kuna vijana wengi hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango maalum ya kuhakikisha ya kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana. Na ndio sababu katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka mpango maalum ya housing ambaye itatupatia ajira za Nairobi karibu vijana 1,080 kati ya 1,080 na 1,150 wa Nairobi peke yao. Hawa vijana wote sisi tunawapangia ajira. Na mimi nataka niwaulize wote tuungane, kwa sababu hawa vijana ambao hawana ajira ni watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Tumewasomesha. Wengine wako na certificate. Wengine wako na standard 8. Wengine wako na degree. Lakini wote wanatafuta riziki, wanatafuta ajira. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawauliza sisi wote, na hata wale muko na maamuzi mahali muko, mjue ya kwamba you cannot sabotage the employment of a million Kenyans because of selfish political interests. Na mimi siwezi kubali kwamba tuko na inchi ambayo watu wachache wanazuia ndio watu wengi wasifaidike. Mimi nataka niwaulize watu wa Nairobi, hawa vijana milioni 4 si ni watoto wa taifa letu la Kenya? Hawa wenye hawana ajira, si inafaa serikali ya Kenya iwapangie vile watapata ajira? Na ndio mimi nataka niwaambie, sitarudi nyuma, nitahakikisha ya kwamba hawa vijana wa taifa letu la Kenya tunawapangia ajira, kwa sababu ni watoto wetu na wanafaa mpango kwa serikali yao ya taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Therefore mpango yetu ya housing, tunataka kuhakikisha kwamba kinapatikana ajira ya kutosha. Mpango yetu ya agro processing value addition manufacturing itatupatia nafasi ya ajira za taifa letu, ya watoto wa taifa letu la Kenya. Vile vile mpango yetu ya digital jobs ambayo pia tumeweka mpango maalum na tumeweka pesa ya kutosha kwa budget yetu kusalisha ajira katika mtandao, vijana wanaweza kufanya kazi Marekani wakiwa Kenya. That is the plan we have and that is the plan we want to execute. Na tunataka tushirikiane, tuende hiyo barabara pamoja. Tumeshakubaliana na governor hapa mahali tutajenga manyumba ya Nairobi. Tuko na ardhi. Mpango tuko nayo tayari. Procurement tumefanya sehemu nyingi. Na mimi nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba wale wanaishi katika slums, wale wanaishi katika vitongoji duni, hawana maji, hawana stima, hawana choo, hawana barabara, hiyo mpango ya housing itatusaidia kukomboa wa Kenya ambao wanaishi mahali duni. Na pia tumesema tukikomboa hawa wa Kenya, tunataka waishi mahali pasafi na walipe kiwango ambaye inatoshana na mifuko yao.